Wakikuyu waheshimiwe mahali popote wapo. Amen. Mkikuyu aheshimiwe. Hata kama hamtaki kusikia, Mkikuyu alipigania uhuru wa nchi ya Kenya, mpende msipende, ndiye aliokoa nchi ya Wakenya kutoka kwa wasungu. Mkikuyu aheshimiwe kwa sura, kwa rangi, kwa ufupi, kwa urefu, aheshimiwe. Tuliona juzi kwa mtandao, tumeona mtu ameongea kwa lugha yake, ati anasema Mkikuyu ni kama visi. Mkomen, ukisema mambo ya Mongeke, ni kama kusema alisababu iko Isiri, na alisababu tukisema iko Isiri una victimize Wasomali wote wale ambao hawajui ama hawana ufahamu. Sasa wewe Mkomen umesema Gachagua eti anaorganize Mongeke. Kwa majina ni Isa Mureithi Yadoro, mjumbe wa Mungu kutoka Buge ya Manyata, Nakuru County. Leo namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha hii asubuhi kuwa hapa, na nishukuru wa Kenya kwa kudumisha amani katika nchi yetu. Ile yale mambo nataka kuongelelea ni mambo kuhusu amani ya nchi na vile siasa zinaenda na viongozi wetu vile ulimi zao zimekuwa nyepesi kusema mambo ambayo haifai. Ile kitu ya muhimu sana leo nataka kuambia wananchi wa Kenya na viongozi wetu, amani ya nchi ni ya muhimu sana katika nchi ya Kenya. Wakati unatoka asubuhi hivyo na unatafuta mali yako, unarudi kwa nyumba unakula na watoto wako, hakuna kitu ya muhimu kama hiyo. Hiyo ndio kitu ya maana sana katika nchi ya Kenya, na anasema hivyo nikilinganisha na yale mambo yanaendelea kwa viongozi wengine kwa matamuzi na siasa zao mbovu, sababu tumeona mambo kadhaa ikiendea kwa mtandao. Mimi ile kitu ningesema mwanzo, ndio amani ipatikane Kenya, lazima watu waheshimiane, kabila ziheshimiane, tuache ukabila na pia corruption. Hii statement nataka iende kwa Ruto na kwa Mkomen, kwa Gachagua na wale wengine wachache wako chini. Au nimetaja wale ambao vichwa kubwa katika nchi ya Kenya, wale ambao tunaangalia, hao ndio wanatuonyesha njia. Lakini Ruto, ulimi ni kidogo sana, lakini ikitereza inaweza maliza nchi. Mkomen, nchi inaweza chomeka sababu ya ulimi tu. Gachagua, nchi inaweza chomeka sababu ya hiyo ulimi tu. Nasema hivi, sisi wa Kenya hakuna mtu angetaka Mkenya mwenzake aumie. Nimeona jana hapa Ronda, kijana mmoja ameuliwa na askari hapa Ronda, amekufa jana usiku. Sisi hatujalala bunduki sikiria kutoka saa 1 mpaka saa 6. Ilikuwa makabiliano makali sana hapa Ronda Nakuru. Kwa nini? Unajua Ruto ulitoa ultimatum, hakuna nguvu ambao wanahitajika katika nchi ya Kenya. Na sasa unajua askari wakitolewa order wanaifanya kulingana na vile order imekuja. Sasa ngunzi, hakuna mtu anaweza kwambia yule ni ngunzi kama hako kwa act. Lakini ukweli wa maneno, ngunzi
ni watu ambao wanatumika vibaya na viongozi, ama ni kikundi ambayo imejisanya ina terrorize wa Kenya. Sasa hao vijana askari walianza kuharas vijana, kukimbizana na vijana, na hao vijana wakaenda kudemonstrate kwa mlango ya polisi hapo nje, walirushia askari mawe na wanasema hakuna kitu askari watafanya, wako na right, ni wa Kenya. Sasa na haya askari akisikia hivyo hawataki kusikia, na onda imetolewa gunzi, hakuna Kenya. So hiyo ingine ni kwamba niambie watu wale wanapiga siasa na mambo ya ukabila, Wakikuyu waheshimiwe mahali popote wapo. Amen. Mkikuyu aheshimiwe hata kama hamtaki kusikia. Mkikuyu alipigania uhuru wa nchi ya Kenya, mpende musipende, ndiye aliokoa nchi ya Wakenya kutoka kwa wasungu, wakiwa na Waembu na Wameru, na Wakenya wale waliwajoin. Kuna wale waliwajoin huko kando. So Mkikuyu aheshimiwe kwa sura, kwa rangi, kwa uvupi, kwa urefu, aheshimiwe. Nasema hivyo kwa nini? Tumeona sana viongozi wengi wakipiga siasa wanajifanya wanaongea, lakini kumbe wanatusi wa Kikuyu. Tuliona juzi kwa mtandao, tumeona mtu ameongea kwa lugha yake, ati anasema Mkikuyu ni kama visi, na ni hiyo ilitoka kwa kiongozi amepewa mamlaka na ako na bendera ya nchi ya Kenya. Huyo ni Ndwale. Wacha nikwambie Ndwale, Mkikuyu si mbaya sana. Hata najua unaishi huko katikati yao, unaishi huko Kiambu, nyumba yako iko Kiambu. Na nikwambie kitu moja, Mkikuyu akivinywa ni mbaya sana. He is the worstest person in this world. Ndiye mbaya sana katika hii dunia. Akivinywa, sijui ama mnajua hivyo, huyo mtu akivinywa anaamukanga na arudiki nyuma. Wakati unasikia Maumau, sikia, unajua generation ile iko inasemanga hakukuwa na sababu ya madharau tu ya kudharau Mkikuyu, wanasemanga hakukuwa na Maumau. My friend, tulitupa wazazi wetu, hatukuona grandfather zetu, hatukuwaona. That generation ilienda na wazungu. So wakati unatoa matamuzi ya kuthreaten watu wengine ama kabila fulani, hebu fikiria sana, fikiria kabisa. Isikuwe unawaza unazima moto mahali pengine ukiwaza ingine. Hiyo nasema juzi hapa Olkarau tumeona huyu Kamau, huyu the MP elect, huyu amechaguliwa hapa Olkarau. Kwa mtandao kuna video imekuwa ikitrend, mtu akivinywa na guns, wale maguzi serikali inasema, na wale ambao walipelekwa huko na wale waliwapeleka. Tuliona gari za Kawajiko zikitumika hapo Olkarau. Maybe hao watu walihusika kwa hiyo kisanga ya Kamau yenye alisikika akionyesha audio jamaa akivinywa mpaka akakufa. Aya, huyu Murkomen, unajua ulikuwa kipenzi zangu cha mwanasiasa pale mbunge. Ukiwa MP nilikuwa na kufuata usiku na mchana, lakini kutoka juzi mimi nimekuwa na swali. Kwa nini usitumie degree yako vizuri, bwana Murkomen? Tumia
masomo yako vizuri, sababu kuna kitu imeibuka na hatutakubali hiyo, na ndio nasema Wakikuyu waheshimiwe, sababu Murkomen, ukisema mambo ya Mongeke, ni kama kusema Isiri, wale watu wako Isiri ni Mongeke, ani wa Somali ndio wengi pale, ni kama kusema hao Mongeke iko Isiri, alisababu iko Isiri, na alisababu tukisema iko Isiri una victimize wa Somali wote wale ambao hawajui ama hawana ufahamu. Sasa wewe Murkomen umesema Gachagua eti anaorganize Mongeke. My friend, Wakikuyu wakisikia Mongeke ama ukitaja Mongeke kuwahusu ni kama unawatusi mtu yoyote tu, hata kama ni kiongozi wa huko ama Gachagua. Saa hii Gachagua akisema mambo ya Mongeke, yani asikike tu hivi akisema ati Kikuyuni ama Mlima ati Mongeke, vijana ni Mongeke, ni kama anatusi watu wa Mlima. So Murkomen, tumeona vile siasa zimeenda na hatutaki pressure nyingi ya watu wa Mlima ama watu wa Kikuyu. Hatutaki pressure. Kusema Mongeke Mlima ni kama unatusi watu wa Mlima. Yes. Na tumeona vizuri ni kama siasa vile inaenda, hata kama kuna pressure ya Gachagua, musipeleke hiyo pressure kwa Wakikuyu ama watu wa Mlima. Hiyo pressure kama ni Gachagua mnaona anafanya vibaya, kama ni Gachagua, mimi naomba serikali ishike Gachagua kama kweli kabisa amehusika na hiyo maneno nilisikia na Murkomen. Sisi hatutaki kusikianga Mongeke Mount Kenya. Hatutaki kabisa. Na kama Gachagua wakati aliimbichiwa peke yake, kwa nini muhusishe jamii mzima saa hii kwa mambo ya Mongeke? Serikali iko na machinery, iko na vifaa, and then mtoe hao Mongeke mahali wako. Otherwise wale watu walikuwa Mongeke saa hii ni grandfathers na grandmothers, ni watu hawawezi tokea kwa njia kufanya chochote. Saa hii ni watu wamekomaa, ni watu wana majukumu kubwa, hawawezi kuwa Mongeke. So sijui hiyo Mongeke inaamusho ni gani. Na niambie watu wa Mlima, mkisikia jambo kama hilo la Mongeke, sisi wenyewe watu wa Mlima ndio tutadili naye. Hata wacha Murkomen, tupe jukumu tupigane na hiyo Mongeke unasema. Sisi tutapigana na hiyo Mongeke, tuhakikishe hakuna kijana ataamusha kichwa kama Mongeke Mount Kenya. Tuko tayari. Lakini kama ni Gachagua amechokesha serikali, Mundini na Gachagua, mushike Gachagua muweke ndani, ama mtu yoyote yule ana threaten security ya nchi. Kwa hivyo mimi niseme hivyo. Asante sana.